moja nilikwenda kumtembelea babu yangu. Sasa nilipofika tu nyanya akaniambia Peter yuko ndani huko. Nikampata babu amejikunja kitandani. Akamuuliza vipi mgonjwa yeye, akasema ah, najinyoosha tu kidogo. Basi baada ya kujuliana naye hali, nikakaa kwenye uchago tukawa tunapiga soga. Mara babu akasema, wajua babu ni kwa nini watu hupenda kuweka vitanda vyao pembeni karibu na ukuta? Kamwambia sijui, lakini kamwambia kuna wengine vitanda vyao viweka katikati chumbani. Babu akanambia hapana, watu huweka vitanda vyao karibu na ukuta kwa sababu mbili. Basi nikakaa vizuri ehe, nataka sasa kuanza kumsikiliza. Kabla babu hajasema neno lote, tukamsikia bwana mmoja jirani amepiga hodi kuja kumsalimia babu. Basi hatukuyazungumzia tena mambo hayo. Yatafakari.